Mpenzi mtazamaji wa Mano TV, karibu ndani ya kitengo cha Sema na Manoti. Siku ya leo nimeweza kutembea katika eneo bunge la Gilgil, na nitakuwa nikisemezana na mwanaji wa kiti cha ubunge ama mjumbe wa Gilgil mwaka huu wa 2022 ambaye anafahamika kama Stephen Gatimu. Karibu sana bwana Gatimu, pia uweze kujitambulisha, wananchi wa Gilgil waweze kukutambua na pia wale ambao hawakutambui. Karibu ndani ya Manoti TV. Okay, asanti sana Manoti TV kwa nafasi hii. Kwa jina mimi naitwa Stephen Gatimu Maina. Katika jina langu la mtaa huko wananiita Bazenga, na mimi ni mwenyeji na mzaliwa wa eneo bunge la Gilgil, na mwaka huu ninasimama kiti cha ubunge katika tikiti ya UDA. Karibu sana bwana Gatimu ama Bazenga vile vijana wanakujua pale mtaani. Labda umefanya kazi mahali pengi. Ulikuwa DO, umekuwa deputy clerk pale County Assembly of Nakuru. Ushajiuzulu ama bado? Nimeshajiuzulu. Ushaingia siasani kabisa? Sasa niko katika uwanja ili ning'ang'anie nafasi hii niweze kuwahudumia wananchi wa Gilgil constituency. Ukisema unawahudumia, pia mimi utanihudumia kwa sababu pia mimi natoka kule Gilgil. Kabisa. Labda ni kwa nini unataka kiti cha Gilgil? Sababu yangu ya kuania kiti cha ubunge cha eneo la Gilgil ni kwamba ukiangalia katika maeneo bunge 11 ambayo iko katika kaunti yetu ya Nakuru, Gilgil tumeachwa nyuma. Gilgil katika maneno ya maendeleo tumeachwa nyuma. Ukiangalia hata statistics ambazo zinaonyeshana maneno ya education tumeachwa nyuma. Barabara zetu, for the last 10 years we have not had in any single inch of a tarmac road. Ukienda Gilgil utaangalia eneo kama Getare ambao ni food basket of Gilgil constituency, mabarabara ni mbofu. Kwa hivyo ninataka kuhudumia wananchi wa Gilgil, na kwa sababu mimi ni expert wa devolution, niwaonyeshe kwamba serikali iko na rasilimali nyingi za kuwahudumia na kuwaletea huduma bora katika milango zao. Ukisema labda masuala ya barabara, hiyo ndio baadhi ya changamoto ambazo ziko pale Gilgil. Labda barabara zipi? Ukiangalia kwa mfano, kuna barabara ambayo tulikuwa tumeahidiwa na serikali ya Jubilee kwamba kutoka Gilgil kwenda Kanyerele itawekwa tarmac road. Kuna barabara nyingine ambayo tulikuwa tunataka iwekwe tarmac road ambayo ni barabara ya kutoka Motaita police station ikielekea baka mahali tunaita Kiambogo trading center iende baka sehemu zinaitwa Gashuma. Itoke pia Gashuma iteremuke baka mahali inaitwa Jogoo. Hizo ndizo barabara ambazo zitainua eneo letu, kwa sababu eneo letu ni food basket of Gilgil constituency. Wananchi wameangamia kwa miaka mingi, ahadi ambazo ni za uongo hazijatimizwa. Jambo lingine ni kwamba Gilgil hakuja kuwa mbunge ambao anahuzisha watu katika ile tunaitaka public participation in decision making. Hilo ni jambo ambalo ni changamoto kubwa, kwa sababu wananchi wamebaki kugojea maendeleo ambao hawaioni. Labda tuje pia kwa masuala ya maji. Unajua mimi ni mkazi wa Gilgil na pia natoka Gilgil, nimezaliwa Gilgil. Mambo ya maji, Gilgil iko na shida ya maji. Labda uko na suluhisho? Suluhisho liko. Wacha ni kuambie, ukihuzisha wananchi katika decision making, Gilgil ndio ina supply maji hapa Nakuru town. Najua wajua yale. Lakini ni kwamba hakuna mtu ambaye ameketi chini akuje na ile master plan ya maneno ya maji. Eneo la Elementator Ward tuko na hydraulic study ambayo ilifanywa na NGO ambayo sio ya serikali. Ikasema kwamba tuko na maji na ziwa kubwa la maji pale mahali inaitwa Nyarianda. Last time wakati tulikuwa tukiangalia jambo na swala hilo la maji katika eneo la Elementator, Olojorai, Kongasis kwenda baka mahali inaitwa Gema, tumekuwa na suluhisho, na ilikuwa tu inataka tu kukuwe na uongozi mzuri ambao utaweza kuyachukua yale maji na tu supply. Kwa hivyo eneo la bunge la Gilgil si ati ni maji halina, maji yako, lakini ni uongozi ambao hauna maono ya kusaidia wananchi. Labda tuje kwa masuala pia ya stima. Tumeona pia sehemu zile za Elementator, sehemu za Iburu Mbaruku, paka kule juu kwa Mwindi, ni giza. Kumbe waifahamu, hivyo ndivyo maneno ilivyo. Tumekuwa tukiambiliwa sijui tutaletewa transformer, maneno kama hayo. Wakati kulikuwa na last mile project, Gilgil constituency haiku benefit. Wakati tena mradi wa World Bank umekuja, wana Gilgil tu wamekuwa wakijaza wanaitishwa forms, wanaambiwa jazeni, tutawaletea stima. Tukiongea namna hii, najua walifahamu area hiyo haina stima.
Tuje, wewe unaitwa Bazenga na pia wewe ni kijana barubaru na pia unataka kujitosa katika ulingo wa siasa. Masuala ya vijana, vijana wa Gilgil wengi hawana kazi. Wamekuwa pia wakitumiwa na viongozi ambao wako na pia wale ambao wanataka kuingia wananuliwa pole pombe kidogo na mambo kadha wa kadha. Vijana utawashughulikia kivipi? Nikiwa kijana kwa sababu hata sijafikisha miaka 40 naelewa shida za vijana. Na katika manifesto yangu vijana nimewapa kipaumbele. Ukiangalia vijana kuna maneno ukitukitaka kuempower vijana wetu. There are so many ways ambao tutaempower vijana wetu. Talent empowerment, involvement of our young men and women in decision making, kuna maneno ya environmental conservation, kuna njia nyingi ambazo tukiketi na vijana. Na mimi nataka kuambia hivi ingawa sikutaka kusema wakati huu, nitatengeneza Gilgil Youth Council ambao tutakuwa tukijadiliana pale. Ujue kuna youth ambao wako na talanta, kuna youth ambao ni wasomi, kuna youth ambao wako na skills, na pia katika ule mbunge ambaye alikuwa kwa mwenye alianzisha Gilgil constituency Mheshimiwa Madenge, kuna TTI ambayo ilikuwa ilipropozwa pale. Nataka hiyo TTI tuweze kuifanya kwamba vijana wetu wameenda pale wamepata the necessary skills and knowledge ili tuweze kuwapatia ili waweze kupatiwa skills ambazo zitapata ajira. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa katika manifesto yangu, hiyo ndio kipaumbele kwa wananchi. Pale Gilgil Town, tuko na hall ambao ilijengwa na ilikuwa ya talent empowerment, ambao ilikuwa converted kwa maneno mengine. Kwa hivyo ndiposa unaona kwa miaka 5 vijana wetu wameumia, na ndiposa kuna wengine tu wanataka kuwanunulia pombe na kuwatumia vibaya, lakini tunasema hivi, hilo mwaka huu litafika mwisho. Labda tuje, unajua kuna Gilgil ya juu na kuna Gilgil ya chini. Sehemu ya miti mingi, Kiptangwanyi, Kiambogo, hiyo sehemu. Gilgil ya juu ni ile Gilgil ward. Labda tuje kwa masuala ya elimu, pia umezungumzia kuhusiana mambo ya TTI. Na pia tumeona yule mbunge ambaye alikuwa Mr. Madenge, na pia ambaye yako sasa hivi Madam Wangari. Wamefanya kazi mambo ya kutengeneza madarasa na mambo kadha wa kadha. Na pia kazi jukumu moja la mbunge na pia ni masuala ya basari na mambo ya elimu. Labda katika uongozi wako ukifanikiwa kuweza kuchaguliwa itakuwa vipi? Jambo la kwanza, mimi ni msomi. Kwa wakati huu mimi ni mwanafunzi wa PhD katika Institute of Development Studies pale Nairobi. Kwa hivyo maneno ya elimu ndiyo imenifikisha hapa. Kwa hivyo naelewa ile nafasi elimu ambao huwa inachangia katika maendeleo ya kila mahali. Jambo la kwanza, hata ukitengeneza darasa, hatuna walimu ambao ni wa kutosha. Hata tukijenga darasa, hatutainua standard za elimu. Kwa hivyo, issue ya elimu inafaa kuangaliwa kwa undani na kwa ukubwa. Si kujenga darasa unaonekana ukipigwa picha kulifungua. Lazima tuangalie walimu wetu, are they well motivated? Walimu wetu wako na zile rasilimali ambazo zinahitajika? Are they working in a conducive environment? Hiyo ndio maana. Na kwa sababu mimi ni msomi, naelewa njia ambao tutasukuma elimu katika eneo bunge la Gilgil ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto wetu na vijana wetu wamepata the right and quality education. Labda tuje pia kwa masuala nyeti, na pia wananchi wa Gilgil wamekuwa kilizungumzia masuala ya ubaguzi, masuala ya ukabila. Unajua pia Gilgil is a cosmopolitan sub county. Ukijaribu kuangalia ofisi ya mbunge sasa hivi, tuseme 90% ni jamii kutoka ni watu kutoka jamii moja. Kwako itakuwa vipi? Umeshalijibu hilo swali. Gilgil ni cosmopolitan constituency. Kwa hivyo jambo la ubaguzi, hawezi tenga wananchi ili hali unataka maendeleo. Kila mwana Gilgil lazima ajihisi yeye ni mwana Gilgil, si bila msingi ya kuangalia kidini ama kikabila. Lazima wote tutawajumuisha pamoja ili tusukume Gilgil yetu ili tusonge mbele. Labda tukimalizia pia kwa dakika moja, uweze kutazama kamera uzungumze na wananchi wa Gilgil. Nataka kuwashukuru wana Gilgil kwa sababu ya mahali ambapo tumefika, na nataka kuwaelezea hivi, na waomba kura zenu, naomba maombi yenu ili tuweze kubadilisha Gilgil yetu ili isonge mbele. Mara nyingi tumeachwa nyuma, mara nyingi tumebaguliwa, mara nyingi tumedanganywa. Mwaka huu nataka kuhakikishia kwamba huo uongo
utafika mwisho na Gilgil yetu itasonga mbele. Na mimi nasema mniamini tubadilisha Gilgil. Asanteni. Asante sana Mr. Gatimu, na hujaniomba kura yangu. Nilisha kuomba kitambo. Ulisha niomba. Yeah. Asante sana na tunakutakia kila la heri. Asante sana. Asante. Mtazamaji wa Manoti TV amekuwa ni Stephen Gatimu ambaye ni mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Gilgil. Mali ambapo mimi natoka. Imekuwa ni kitengo cha sema na Manoti hadi wakati mwingine. Nasema ni asanti.